hakuna shida, lakini naomba nyinyi tuelewe. Please, please, watu wangu, wanyandarwa, watu ya mlima Kenya, hii serikali ni yetu. Nyinyi ndio mlichagua Rais William Ruto. Kama wengine watatupa mawe, msikue ya kwanza. Kwa sababu ukweli ni huo, that the problem is not in Kenya, it is everywhere. Na kwa hivyo hii shida itaisha. Na mimi ningetaka mkue na imani that the darkest hour is just before dawn. Ni darora ndiro nakashene ni dumaini. Na nikukirie gukia. Ningetaka tuendelee kumuombea rais wetu, akuwe na hekima, akuwe na ushupavu wa kuongoza Kenya na Afrika, na sana sana tumusaidie na maombi, na wale ambaye tumepewa kasi ya kumushauri aweze kubadilisha uchumi wetu uweze kurudi pahali Rais Mwai Kibaki alituachia. Mutamuombea rais wetu? Rais anajaribu, mimi namwambia halali. Ametoka Amerika, ameenda wapi, anapambana day and night akitutafutia mazuri. Lakini mambo imekuja ni shida ya dunia nzima, na hiyo hawezi elekezwa mtu moja ati makosa ni yake. Na kwa hivyo ningetaka watu ya hapa tukue na subra. Sisi tulimuamini rais na mipango yake ni kababe na iko sawa. Na mimi niko pale ninamsaidia. Na kukiwa na shida nitamwambia. And so far so good. The president is on the right track, tuendelee kumsaidia. Na ndio tumemwambia wafanyikazi wetu wote wa serikali, hata kukiwa na shida, ongelesha watu pole pole. Ongelesha watu na heshima. Heshima si utumwa. Ongelesha watu waseme hapa iko shida, hii tutatatua. Na mpatie watu hope. Tusiue watu roho ati ya kwamba mambo ni ngumu sana vile hao kanisa letu wanafanya. The church, again, I want to say thank you very much. Vile tumekubaliana our parish ministers and moderator.